Mheshimiwa, mheshimiwa. Mdogo wangu. Swali? Swali vipi? Safi safi. Unaona sasa hivi tulivyo na teknolojia kubwa. Teknolojia? Ya kutuzalisha mvua au? Sisi tunaona tuna hadi robot sasa hivi. Robot? What's your name and where are you from? God have mercy upon us. Sasa muulize wewe, naona kama kanichunia mimi. Kwani yule robot ana miaka mingapi? Miaka? Kwani unauliza hivyo? Kwa sababu unaweza kumuuliza kitu sasa hivi. Akaja akakujibu baadaye, tayari ushasahau. Kwa hiyo unaona ni mzee, labda ndo maana anachelewa kujibu. Watatafutia robot ambaye atatoresha katoto kama kama mwaka 2000. This man. I got the advice from a madman.